chuma kutoka nje, hapana. Mambo ya kuleta haya mambo madogo madogo ambayo tunaweza kuzalisha Kenya, hapana. Hata pamba, nimesema sasa tutakuwa tuna grow our own cotton so that we can have our own fabric and we can export from Kenya to America and other places. Tumekubaliana jameni? Watu wa Taita Taveta tunakubaliana? So tuendelee ama munataka sisi tuwe supermarket ya nchi zingine? Situjenge yetu ya Kenya? Katika budget hii imepita. Niwaambie kwa sababu unajua shetani ni mtu mbaya sana. Mimi nilikuwa nimesema, unajua saa hizi kuna watu wanatuuzia mayai. Imagine, ati kutoka nchi zingine. Kwani nyinyi watu wa Taita Taveta mnataka kununua mayai kutoka nchi gani? Ati viazi tunanunua katika nchi zingine. Ati hata nyanya, sijui kitunguu tunanunua kutoka nchi nyingine. Nimesema haya mambo kwa mapenzi ya Mungu. Tuta protect farmers wa Kenya. Farmers wa Kenya watuzalishie chakula ya Kenya. Kenya saa hizi tunatumia bilioni 500 kuagiza chakula ambayo tunaweza kuzalisha Kenya. Hiyo ni haki kweli? Hapana. Hapana, hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana jameni. So, ndio mimi nimesema, tafadhali, tuelewane kama wa Kenya. Tuwache porojo, tuwache propaganda, tuwache fake news. Tufuate yale ya kweli. Tumekubaliana jameni? Ndio nimekubaliana na huyu hawa viongozi wenu. Huyu wakuja, Mheshimiwa Peter Shake, huyu Mama County Haika, hawa wabunge wote wa hapa, akiwemo wa Voi Undanyi na kule Taveta, huyu Bwana Bire, ndio mtu yangu ya kijiji huko Mata. Sindio? Tumekubaliana hii Taita Taveta County tunataka tutembee pamoja. Na tupange mambo ya maendeleo ya Taita Taveta County. Ama nyinyi mnasemaje? Ndio sababu hiyo mimi nimekubali ya kwamba nikikuja next month hapa inaitwa Chakaleri. Hapa Chakaleri. Huyu Peter Shake ashanipatia shamba. Na mimi nakuja kujenga ile affordable housing, nyumba 800. Hapo Chakaleri, si ndio? Mimi nakuja kujenga hapo nyumba 800. Na mimi nahitaji vijana 1000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana hapa mko tayari? Hapa Chakaleri mnapajua? Hapo Chakaleri nikikuja next month tunakuja kuanzisha affordable housing hapo Chakaleri. Mimi vile vile nitakuja Voi Town. Tushakubaliana tunajenga nyumba 1000 Voi Town. Mimi vile vile nishakubaliana na huyu Bwire pale KCB, pale Taveta, tunakuja kujenga nyumba 1000 vile vile katika program ya affordable housing, kwa sababu tunataka tupange ajira ya vijana na tunataka tuwe na makao ambayo iko na maji, stima na heshima, ili watu wawache kukaa katika vitongoji duni. Mnataka tuendelee ama tuendelee na hiyo kazi? Mimi nakuja next month kuja kufanya hiyo kazi. Vile vile tumekubaliana ya kwamba watu wengi, vile mjumbe wenu Peter alivyosema hapa, hamjapata stima ya kutosha. Tunaelewana? Na hiyo mambo ya stima pia tayari nimeweka milioni 500 Taita Taveta County. Wale contractors wa kufanya hiyo kazi tayari wako hapa kwenu. Na mimi nataka tusukume, tuhakikishe ya kwamba watu kati ya 8,000 na 10,000 wapya tunawaunganisha kwa huduma ya stima. Tunaelewana? Na hiyo ni awamu ya kwanza. Mimi nitapanga tena awamu ya pili, alafu nipange awamu ya tatu, kwa sababu tunataka stima isiwe starehe ya watu wenye mali. Stima iwe haki ya kila Mkenya, hata yule mtu wa jini apatiwe stima. Na hiyo stima utaletewa kwako, hakuna malipo. Serikali italipa, wewe utaletewa stima. Kazi yako. Lakini musipige makofi sana. Kwa sababu unajua nikisema ati stima itafika kwako bila malipo, wewe unafikiri ati utatumia stima bila kulipa? Hapana, sio hivyo. Yaani kukuunganishia stima nyumbani ndio hakuna malipo. Lakini kutumia stima lazima ulipe. Ala. Tunaelewana jameni? Tunaelewana jameni? Si lazima kila mtu alipe bili yake? Bwana.
Mimi mnaweza kunichukulia kimakosa alafu mseme, oh, rais alisema hii stima ni free. Tumeelewana jameni? So mpango hiyo nimepangana na hawa waheshimiwa tuweze kufikisha mastima kwenu. Vile vile mjumbe wenu hapa Peter amesema kuhusu technical training college yenu hapa. Na amesema ati hamuna hostels. Si namna hiyo? Hatuna hostels katika college yetu ya KMTC, pia kule Taveta. Huyu Bwire amenieleza. Na pia ile technical training college ya pale na ya Undanyi na Coast, ile National Polytechnic ya Taita Taveta, pia hawana hostels. Pia university yetu ya Taita Taveta hapa ina hostels. Nimekubali ya kwamba next month tuna advertise hostels 1500 ya Taita Taveta University. Tuna advertise 1000 units ya hostels ya Taita Taveta National Polytechnic. Tuna advertise hapa kwa huyu Peter Shake hostels 300 ya wasichana na hostel 300 ya vijana. Na katika hizo zile zingine zote tumepanga hivyo kwa sababu we want to make sure our young people are operating from an environment that is decent, that they can learn, they can acquire knowledge, they can acquire confidences as they go towards contributing their talent, knowledge and expertise in driving our economy and our country forward. Tumeelewana jameni? Na hiyo kazi yote mimi nakujia mwezi ujao. Ndio tukuje tupange hiyo kazi yote na nilale hapa nyumbani. Si ndio? Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na kazi hiyo ingine yote, kuna mambo mengi, kuna mambo ya barabara, kuna mambo ya stima, kuna mambo ya maji, kuna mambo yale mengine. Unajua hata hii stima ya Bura Mgange hii yote nilikuwa nimeweka kwenye budget. Lakini ile budget ililetewa kizungumkuti ikaenda segemnege. Wengine wakapiga no, hiyo kitu yote ikapotea. Sasa imerudi tena niende nifanye karabati ingine. Unaona vile watu wananitesa sana, ya watu wanasumbua. Na ni fitina tutupu. Oh, sijui umewekwa nini, sijui ya kansa, sijui imewekwa nini ya mashamba, na ni yote ni porojo na uongo. Lakini ya Mungu ni mengi. Si namna hiyo? Lakini hata na hivyo, mimi nimekubali ya kwamba lazima kwa vyovyote yale mambo yametokea sio maneno mabaya zaidi, kwa sababu yametupatia nafasi ya kutengeneza Kenya mpya. Na ndio nimesema ile serikali nimeunda sasa ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mnaungana na mimi? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio nimesema sasa, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba tutembee pamoja. Sisi ni inchi ya demokrasia. Na katika demokrasia ile, demokrasia pia iko na nafasi ya kuweka national interest above partisan political party and regional politics. Pia tunaweza kuungana tuweze kulenga yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi nimesema naunda serikali ama baraza la mawaziri yenye italeta jamii zote za Kenya pamoja. Italete sehemu zote za Kenya pamoja. Itatuweka sote pamoja. Ndio tuweze kukabiliana kwa pamoja na changamoto za taifa letu la Kenya. Tupange maendeleo pamoja, tulipe madeni pamoja, tutafute ushuru pamoja, na tupangane tukiwa pamoja ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Taita Taveta mnasema tuungane ama tutengane? Nasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Nasema tuungane? Ndio tupeleke Kenya yetu mbele. Mimi nataka niwaulize vijana wote wa Kenya. Sisi katika mpango yangu ni kuhakikisha kwamba our young people have an opportunity for gainful employment. Ndio tumeweka program ya housing, tumeweka program ya market, tumeweka program ya digital jobs, tumeweka program ya export of labor, tumeweka program ya industrialization, because we want to create opportunities for our young people to have jobs so that they can have income and they can contribute their talent, knowledge, expertise and energy in driving our development as a nation. Hapa kwenu niko jamaa ambaye ananisaidia sana kazi kubwa,
anaitwa Mwadime. Huyu PS huyu. Huyu Shadrack Mwadime. Yeye ndiye huyu Shadrack Mwadime ambaye ni principal secretary wa mambo ya labor. Huyu mungwana ndiye ananisaidia kupanga vijana wale wataenda kufanya kazi ngambo. Kila wiki vijana 1000 wanaondoka Kenya kwa mikono ya huyu bwana kwenda kufanya kazi sehemu zingine katika duniani. Kila wiki 1000. Na sasa Taita mujipange. Taita mtajipanga? Waheshimiwa wabunge, mimi nataka wabunge wanisikize vizuri. Tunaelewana? Mimi nimefanya kazi yangu. Mimi nimetafuta ajira ngambo. Mimi nimepanga ya kwamba mtu akitaka kwenda hiyo ngambo kwa ajira anapatiwa passport ndani ya wiki moja. Tunapatiana ile mambo yote inahitajika ndani ya wiki moja. Haitaji hata pesa ya kulipa ndege. Sisi tutalipa ndege. Ile kampuni inalipa ndege yaende afanye ngambo. Sasa wewe mheshimiwa, nyinyi waheshimiwa mko hapa, mko na constituency offices. Panga vijana wa hapa Taita Taveta wawe katika hiyo mpango. Tafuta hawa waingie katika hiyo mpango. Ama namna gani? Kwani mimi nitakuja mimi ni mjumbe wa Mwatate? Situko na mjumbe. Na Undaji situko na mjumbe. Na Voi situko na mjumbe. Si kazi yao ni nini? Siwapange hawa vijana? Ama namna gani? Wapange hawa vijana. Ukienda kwa mtandao saa hizi katika ile mtandao ama digital space ya huyu bwana Mwadime, tuko na nafasi 1400 ya vijana kufanya kazi ngambo. Vijana 1000 ngapi? Bas, sasa kazi yangu nishafanya. Kila mtu afanye kazi yake jameni bwana. Ama namna gani? Tuko pamoja? Nyinyi eh? Profesa pia. Yeah, hiyo ni mzuri. Sasa tujipange. Nyinyi mtajipanga? Ndio vijana wapate ajira. Tunataka kupanga vijana wataenda export labor. Tunataka vijana ambao watafanya kazi katika hizi viwanda tunaanzisha. Tunataka vijana watafanya program katika program yetu ya housing. Tunataka vijana ambao watafanya program yetu ya digital jobs. Tumekubaliana na hawa waheshimiwa vile vile ya kwamba sheria ya CDF tumebadilisha. Sasa CDF inaweza kujenga ICT hub. Na tumekubaliana kila ward ijengwe ICT hub. Huyu mheshimiwa akijenga ICT hub, mimi nitaleta computer. Mimi nitaleta walimu. Mimi nitaweka internet ili vijana hawa waweze kufanya kazi hapa Taita Taveta, kampuni ziko ngambo, walipwe na madola. Vijana mko hapa jameni? Sasa jameni, kila mtu afanye kazi yake. Si ndio? Kila mtu afanye kazi yake. Eh? Na wamama. Eh, pale kwa ICT hapo wamama pia muende mjipange. Kwani imesemekana mama hawezi kufinya kompyuta hiyo? Ama si mko tayari? Kabisa, kwanza wamama ndio wako mbele zaidi. So ndugu zangu, watu wataita Taveta, mimi sitaki kusema kuzidi sana. Unajua leo ilikuwa ni siku ya kanisa. Sitaki kuchanganya mambo ya kanisa. Unajua sote tunamheshimu Mungu. Na leo tumeambiwa na mhubiri ati kila wakati iko na majira yake. Sasa majira ya sasa ni majira ya kuunganisha watu wote wa Kenya kwa serikali ya muungano ya Wakenya, ndio tuweze kushughulika na changamoto za taifa letu, maendeleo ya taifa letu, sote tukiwa pamoja. Taita Taveta, mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawatakia heri ya Mungu. Na hivi karibuni mimi nitarudi hapa nyumbani, si namna hiyo? Mnanikaribisha nirudi. Lini? Ati kesho? Sasa kesho. Siheri basi nilale. Kuliko sasa kwenda na kurudi kesho, si wacha tu nilale. Ama namna gani? Na wale community health promoters, mnaona wale wa jamaa? Nimeambiwa hapa na mjumbe wetu huyu Peter. Ameniambia ya kwamba wale community health promoters wa hapa Mwatate kidogo hawajapata marupurupu yao. Mimi nataka niwahakikishie nimeongea na governor. Kwa sababu governor na mimi ndio tunalipa. Si namna hiyo? Ilisemekana ya kwamba kuna mahali form sijui nini ya mjajaza haraka haraka, mfanye haraka. Mmeshamaliza? Mmejaza? Pengine mlijaza jana jioni.
Aya, kama mmejaza, moja kwa moja, kuanzia kesho, tutalipa pesa yenu. Sawa, governor, tupange hii watu wa situlete. Unajua hawa watu wanafanya kazi mzuri. Situlikubaliana mambo ya afya itaanza Machinani pale. Kwa kila community, kila kijiji, tuwe na muuguzi, tuwe na community health promoter, hawa watu wanafanya kazi mzuri. Wapigieni makofi, they are doing a good job. Na ndio sababu niliwa commit ya kwamba tutaweka ile inaitwa universal health coverage. Ndio tuanze mambo ya matibabu pale Mashinani, tukiendelea mbele. Na wale ndio mashujaa wetu wa Mashinani, wakupanga mambo ya afya kutoka every community kule chini. Otherwise, mimi nawashukuru sana. Mambo ya market, huyu mungwana Peter alikuja kwangu. Sasa tunajenga, nimeweka milioni 50 kujenga market ya Mwatate. Nyinyi mnanielewa? Na contractor tayari yuko pale. Nimeweka milioni ingine 50 kule inaitwa Bura Ndogo ama inaitwa Bura nini? Bura Ndogo pale najenga tena market ya milioni 50. Vile vile tunajenga soko pale inaitwa Maungu. Voi constituency pale Maungu ama Maungo? Maungu. Pale Maungu nimeweka milioni ingine 50. Kwa sababu tunataka kina mama wetu pia wafanye biashara, hata kama wanauza mboga, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, na mahali ambapo tunaweza kuendelesha maisha yao, kuwe na storage, kuwe na value addition, ndio waweze kusukuma mambo yao, ndio mali yao isiwe inaharibika. Ile nyanya ikibaki tunakuwekea kwa cold room, unaweza kuuza kwa wiki moja bila ya kuharibika. Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nataka niwashukuru sana kwa kunipatia hawa viongozi, nafanya kazi na wao. Huyu Peter Shake, huyu, wacha niseme mambo ya huyu kwa sababu niko nyumbani kwake. Huyu bwana, kuna bora kiongozi na kuna kiongozi bora. Huyu ni kiongozi bora. Huyu bwana. Kwa sababu ni mtu mwenye msimamo. Ni mtu mwenye usimamo. Sindio? Unajua nilikuwa nimeweka pesa niongeze milioni bilioni 10 kwa hazina ya CDF. Nilikuwa nimeweka pesa milioni 50 ingine ya watu wa Taita Taveta hapa Mwatate pia waongezewe stima. Sasa tukiweka pesa ya stima, tuweke pesa ya barabara, tuweke pesa ya kujenga market, munataka huyu mtu akubaliane na mimi ama akatae na mimi? Alafu mtu amepiga yes atitue na soko.